DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero. Mbaya kuna raha na ustawi inawezekana na inawezekana leo ni leo. Little, little, little.
mateso yao ambayo walisema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki hiyo ingawa na mlinzi. Tukae na ndugu. Amani na uhuru. Leo ni leo. Raha inawezekana. Tupate na ustawi. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Vijana hoi! Vijana hoi! Kangwele hoi! Mko gangari! Gangari kinoma! Tumesema kama Azimio! Gharama ya maisha irudi chini! Bei ya unga irudi chini! Mafuta irudi chini! Kodi ya nyumba irudi chini! Karo ya shule irudi chini! Mnaunga mkono! Na saba ifunguliwe. Unaunga mkono. Asante sana. Tuko na Kalonzo. Na Martha Karua. Na Wajakoya. Tuko na Eugene Wamalwa. Tuko na Oparanya. Tuko na Kioni. Asante sana. Kolotum, kolotum, kolotum. Kolotum, kolotum, kolotum. Vijanangu nataka nani? Baba! Na wazenu! Mimu wako! Tuzo sema Kenya, mpia inawezekana. Baba!